Naam, hello. Habari, sisi ni Imoka. Ofisi za Imoka tunapatikana hapa Tukuyu, Mbeya, maeneo ya Tandale, Kiwira. Na leo tuende kuangalia utangulizi wa Photoshop. Adobe Photoshop ni miongoni mwa program maarufu zinazotumika kwa ajili ya kufanya editing za picture na manipulation mbalimbali za picha. Kwanza kabisa inabidi tupate hii hapa ni kurasa ya kwanza tunaita homepage ya Photoshop. Hii ni Photoshop 2022. Na hapa kuna vibatani viwili, cha kwanza kinasema new file na cha pili kinasema open. New file maana yake unafungua faili ambalo ni jipya kabisa. Mara nyingine tunatumia kifupi cha control plus N. Lakini pia open ni kitufe ambacho kinaonyesha kwamba unakwenda kuchukua picha au faili lolote kutoka ndani ya kompyuta yako. Na hii ndio sehemu ya home ambayo tumeiangalia. Na mara baada ya kufanya kazi yako itajisave sehemu hii hapa ambayo tunaita recent. Na vile vile katika hii recent unaweza ukapangilia wewe mwenyewe, ianze chini kwenda juu au juu kwenda chini, kwa maana ya zile za kwanza hizi ni za mwisho, hizi unazoziona hizi ni za mwisho za muda mrefu zaidi, lakini hizi ni za kwanza hizi juu. Kwa hiyo recent yake iko namna hii ambazo kazi umezifanya muda sio mrefu. Lakini pia mpangilio unaweza ukaangalia kwamba upangilie mpangilio gani, kama ni mpangilio wa list form au kama ni mpangilio wa tiles form, uko namna hiyo. Lakini pia tukienda humu ndani, mara baada ya kufungua faili zetu, kuna tabs hapa ambazo zenyewe huwa zinatumika kwa ajili ya kufanyia editing za humu ndani ya kazi yako. Twende tukaangalie vitu vichache. Tufungue new file. Mara baada ya kuklik new file, itatokea dialog unayotaka kipimo chochote unachokitaka hapa. Kumbuka vipimo ni hivyo hapo. Kwa hiyo mimi nitachagua hii hapa custom ya kwanza ambayo ni kurasa tu ya kawaida ambayo inatumia kama A4. Mara baada ya kufungua utakuta faili lako limefunguka namna hiyo. Karibu sana, na baadaye tutakwenda kuangalia matumizi ya hizi tunaziita tools muhimu 10 ambazo zinakusaidia wewe katika kuandaa programu yako ama tangazo lako au kitu chochote cha kwako. Asante.